Mnachokitafuta mtakipata, kwenye mlima huu mtakipata. Giza limetanda juu ya mlima, sauti za vilio zinaita usiku. Njia za zamani zimefungwa kwa damu za watu waliopotea. Wengine walikuja kutafuta mali, dhahabu ya kale ya mababu. Wote mnasikia nachosikia? Mnasikia nachokisikia nini? Hatari, umeona? Unaamika nini sasa nje kutoka hapa? Nini hicho tena? Kiongozi, unacheka nini? Nacheka kwa sababu nawaza wale madogo wakati tuko nao pamoja walifikiri na sisi tumekuja kutalii huku mlimani. Kweli? Unajua utu uzima ni dawa. Tumetumia utu uzima wetu kuwaepuka wale vijana kwa kutumia akili nyingi, lakini wao akili zao zikawa zimejua kuwa wote tumekuja kutalii kwenye huu mlima, wasijue tulichokifuata ni nini. Tena umenifurahisha sana kiongozi, kuchukua maamuzi ya kwamba sisi tuachane na wale madogo. Umefanya jambo zuri sana, na tusingetengana na hao watu, sidhani kama tungefanikiwa mpango wetu. Hakuna kabisa. Huko juu ni tofauti na hapa tulipo, lakini pia nina wasiwasi na wale wadogo waliobaki. Sidhani kama kuna mmoja wapo
atatoka salama kwenye huu mlima. Yaani hamna hata wasiwasi na wadogo. Ndio kujana. Tukaendelea na safari. Alafu enjoy tu. Mlima wa ajabu. Nilikwambia mimi tusije huku, ni hatari. Magena, nini kinakuja? Moto wake hauzimiki milele, waliende kutafuta hazina, majina yao yamebaki hewani. Usipande mlima wa ajabu, viumbe wake vinakesha gizani. Hebu. Begi la mbavu mbili. Itakuwa hapo karibu. Sasa nimefikaje hapa? Twende tuwatafute, itakuwa hapo karibu. Mimi ni bora tu tungerudi nyumbani. Maana ndani ya mlima sio. Ni bora tungewasikiliza wale majamaa. Sasa tungekuwa tuko salama. Angalia tunayoyapitia sasa. Migana alinishauri mapema tuondoke tuende nyumbani. Nikawa mbishi. Kaambia tufike mpaka kileleni. Haina haja ya kuwatafuta wenzetu. Cha kufanya hapa mbavu mbili? Ndio. Inabidi tutafute njia ya kutoka huko. Kweli hapa hakuna namna nyingine zaidi ya kufanya hivyo tu. Twende tuondoke. Mlima wa ajabu, hazina inalindwa na waliokuja. Jena, hapa kulaumiana tuwezi tukapika. Tunachotakiwa kufanya hapa ni kutafuta njia ya kurudi nyumbani. Huu msitu umeshakuwa hatari. Sasa ukaanza kulaumu hapa tutoboi. Jamani, huyu sio muda sahihi wa kulaumiana. Je, si mtu? Saidieni.
Saidieni. Saidieni. Jamani, si mtu Weloki. Sio kile kinachong'aa ndugu yangu. Ni dhahabu. Mengine ni mawe. Changanya mshike huyo. Huyu mtu anataka msaada. Wewe una uhakika gani kwamba huyo ni mtu? Hebu njoo tumsaidie bwana. Sio kabisa shehe ukapige kanzu huyu jamani. Oya, baba, salama. Msaidie. Wewe kafunga huyu jamaa. Wewe, njoo tumsaidie basi. Ngosha na wewe. Mwanaume unashindwa kumsaidia. Njoo tumsaidie bwana. Hazina inalindwa na waliokuja kwa tamaa. Wewe. Gena nini? Nini? Wewe sio kabisa mtu anataka msaada wetu. Ngoja nikwambie kitu ndugu yangu. Sio kila kitu chenye ladha ya chakula kinafaa kuliwa. Vingine ni sumu ndugu yangu. Gena, huyu ni mtu anataka msaada. Kwa nini unakuwa hivyo lakini? Jamani, look. Usimwamini kwa sababu ni amevaa kanzu. Sasa mama, nisubiria baba. Nijisaidia hapa mara moja, mkojo umenibana. Hii tena cute. Dakika 2 tu mbavu. Haya sawa basi. Fanya haraka. Ujue mimi mwenyewe nishavurugwa. Sielewi mazingira yenyewe ndo kama hivi ninavyoyaona. Chapu basi. Baba. Wewe. Usho. Sasa si mlaza. Mlaza. Loki. Hauna maji? Baba, taratibu yatakupalia ama wewe. Imetanda juu ya mlima. Taratibu. Sauti za vilio zinaita usiku. Njia za zamani zimefungwa kwa damu za watu waliopotea. Ndio mimi kana alikuwa na njaa sana. Anaweza nikakaa kama muda mrefu. Wewe sio taratibu. Loki, huyo mtu wako. Taratibu baba. Hebu mshushe na. Wewe. Hivi wewe ni shehe kweli? Kwa damu za watu waliopotea, wengine walikuja kutafuta mali, dhahabu ya kale ya mababu, lakini tamaa ikawageuza sadaka ya nguvu za mlima. Ukisikia sauti msituni usitike. Mapacha wawili walinzi wa moto wameapa kulinda kilele. Mmoja ana huruma moyoni, mwingine anaishi kwa hasira ndani ya mapango ya mlima.
Shakili! Shakili unafanya nini huyu? Wewe Shakili! Anamuua wewe. Giza limetanda juu ya mlima, sauti za vilio zinaita usiku. Njia za zamani zimefungwa kwa damu za watu waliopotea. Wengine walikuja kutafuta mali, dhahabu ya kale ya mababu, lakini tamaa ikawageuza sadaka ya nguvu za mlima. Ukisikia sauti msituni usitike, ukiona